Habari zenu? Haya, tukaribie kwenye upishi wetu wa chapati. Kipimo chetu ni kile kile, kilo mbili. Na chapati ni tofauti na mandazi. Mandazi ina vitu vingi vya kuchanganya, chapati ina vitu vichache. Kama hapa unga kilo mbili, tutatia chumvi na mafuta. Mafuta ya mandazi tunapasha moto, ya chapati hatupashi. Maji ya vuguvugu. Sawa, kutokana na hali ya hewa sehemu ulipo. Sawa, hata ukiwa sehemu ambayo sio ya baridi pia unaweza kutumia maji ya vuguvugu. Chapati zako kuwa laini katika biashara yako. Na kitu chenye faida sana kati ya mandazi na chapati, chapati ina faida kubwa kwa sababu haina vitu vingi. Maana hapa na mafuta nusu na robo. Sawa? Unga ni kilo mbili. Yanatosha na yanaweza akabaki. Tumeelewana eh? Lakini kwenye mandazi ni kilo moja. Mandazi kilo mbili unatumia mafuta lita moja hadi lita moja na nusu. Ni sawa eh? Lakini mafuta pia kwenye mandazi yanabaki. Ambapo kesho unafanyaje? Unayatumia tena, unaongeza tu kiasi. Kwa hiyo tuanze kwenye upishi wa chapati. Unga kilo mbili hakijai. Kwa sababu chumvi sio nzuri sana. Naona? Tunaweka chumvi. Tunakuja tunaweka mafuta vijiko hivi. Kila mtu anacho hichi kijiko eh? Unaweka vijiko vitatu. Sawa eh? Hichi kijiko unatumia kuchanganya unga. Mchanganyiko wetu umechanganyika vizuri. Sawa. Tia ni nini? Usafi. Kwa sababu huku tunatumia mkono, lazima usafishe mikono yako ndio uje ukande. Sawa? Sio unatoka tu kutoka hapo. Hapana, sio nzuri kwa afya. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa nimesha nawa, tutaanza kukanda unga. Na tunatumia vipimo vile vile vya jana. Hauweki tu, ila unaweka kidogo kidogo paka unga wako utakapofanyaje? Utakapokuwa sawa. Tunaanza kuchanganya. Unahakikisha unga wako usizidi maji. Sababu ukizidi maji utatakiwa kuongeza unga. Ukiongeza unga utakuwa umepoteza vipimo vyako vya matumizi ya mafuta pamoja na nini? Na chumvi.